barabara nyingi sana zilipata athari ya mvua kutokana na mvua zilivyoendelea. Lakini kwa sasa mheshimiwa mwenyekiti, barabara nyingi tumeshazishughulikia na zinapitika. Na kwa upande sasa hivi tuna mkakati wa kufanya hizo barabara zote zenye maeneo korofi kuzirekebisha kwa kutumia njia ya force account. Kwa hiyo tumekodi mitambo kwa wakandarasi na wale wanaotoa huduma ya mitambo, na pia tunanunua mafuta. Nadhani wengi mashahidi hapa mjini meona hali inavyoendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo kupitia hiyo tumefungua na kurekebisha barabara. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda mpaka wilaya zingine. Hili kufanya uwepo wa kituo cha karakana ya kanisa eneo la Songwe Kilindi, ili kupunguza usumbufu wa umbali kupata huduma Tanga mjini. Bodi iliomba iangalie uwezekano wa kufungua kituo husika husika ni maeneo ya kanisa wa mkoa na utekelezaji. Ni kwamba kanisa imeanza kutanua huduma kuna kwenda wilayani katika maeneo kadhaa nchini. Kwa hiyo kuweka karakana katika eneo la Songwe Kilindi kwa sasa inawezekana. Naamini kwamba baada ya mchakato wa namna ya kwanza tunaenda kutafuta kukamilika. Hali ya barabara kwa kiasi fulani zinaridhisha. Kwa upande wa mapokezi ya fedha, mheshimiwa mwenyekiti, hadi Disemba tulikuwa tumepokea shilingi bilioni 5.319 ambazo zilikuwa ndo na kati ya fedha ambazo tulikuwa tumepangiwa za bajeti za bilioni 13.189 ambayo ni sawa na 40.3%. Na kwa upande wa madaraja, matengenezo ya madaraja, katika kurekebisha madaraja hadi kufikia Disemba ilikuwa imefikia 11%. Vile vile, mheshimiwa mwenyekiti, katika kipindi hicho cha mwezi wa 10 hadi Aprili tulikuwa tuna matengenezo ya dharura, kwa sababu kuna maeneo mengi yalikuwa yameathirika, na tukapata fedha kwa ajili ya kufanya marekebisho na kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na kutokana na mvua. Bajeti kubwa na nyingi zinazoletwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, ili hatimaye serikali yetu na rais wetu aweze kupata ushindi wa kishindo kwa zaidi ya 90% katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo tuhakikishe tunashirikisha viongozi katika ngazi za halmashauri, tuhakikishe tunashirikisha waheshimiwa wabunge tunapopanga vipaumbele vya barabara zetu kwa ajili ya utengenezaji wa mwaka wa fedha unaokuja, lakini pia tuhakikishe tunawashirikisha wakuu wa wilaya, kwa sababu na wenyewe wanakuwa wameshiriki sana ziara za vijijini na kubaini barabara ambazo zina shida kubwa. Kwa hiyo ni vyema ili TANROADS na TARURA mkahakikisha mnawashirikisha vizuri zaidi. Eneo la tatu ni kuhusiana na madeni ya TEMESA. Ni vyema tuhakikishe madeni tunayalipa, na mara kwa mara tuhakikishe tunafuatilia kwamba ni madeni kiasi gani tunadaiwa, tuliolipa ni kiwango gani na ni kiasi gani na kwa bili zipi, ili tuhakikishe tunafanya reconciliation. Sije kila mara TEMESA wanaonekana wana madeni wanadai kumbe wameshalipwa. Lakini pia halmashauri au ofisi ya mkuu wa mkoa au ofisi za wakuu wa wilaya zinadaiwa kumbe na zenyewe zilishalipa isipokuwa reconciliation haijafanyika. Na mwelekeo wa uhakika kwa TARURA ni kuanza kuona umuhimu wa kuwata na vifaa vyenu. Najua mnakodi vifaa TEMESA, na najua baadhi ya vifaa vilipelekwa TEMESA kwa sababu ni chombo ambacho kilitengenezwa serikali kwa ajili ya kukodisha. Lakini kama kuna mahara mnaweza kupata hata misaada ya kisaveta na magreda yakaweza nyinyi wenyewe kuwa mnaweka hata mafuta, kwa sababu ndicho mlichosomea. Serikali inajenga miradi sasa hivi kwa force account. Kwa hiyo mkiwa na baadhi ya vifaa na nyinyi wenyewe mmesomea ni mainjinia, kwa hiyo hapata kuwa na kila mradi mdogo muweze kutafuta mkandarasi. Mnaweza nyinyi wenyewe mkasimamia mkajaza mafuta, nyinyi ni ma professional engineers, ukaenda kujenga hizo barabara na hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma za barabara. Kwa hiyo tuanze kutafakari hivyo kwamba sisi kwenye sekta yetu ya barabara tunafanyaje katika mwelekeo huu wa serikali wa kutumia account, utaratibu wa force account. Kuna makampuni yanasafisha barabara na kuna ushirikishaji wa wananchi katika labor based project. Kwa hiyo ni vizuri meneja wa TANROADS kuendelea kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Tanga kupitia makampuni waweze kushiriki kwenye hiyo miradi ya kusafisha barabara.
aingia Kilini, unakuta barabara zetu zimesafishwa na makampuni na vibarua ikiwezekana kutoka mikoa mengine. Barabara kutoka Tangajiji, Muheza mpaka Segera, barabara kutoka Segera kuelekea upande wa mpaka wetu na Kilimanjaro, kutoka Segera kuelekea mpaka wetu wa Pwani au kuelekea wa kwenda Handeni, kwenda Mkata, Handeni kuja Korogwe na hizo zingine za kuelekea mpaka Kibirashi. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kuhamasisha wananchi wetu waunde kampuni, lakini pia waweze kupata hiyo miradi ambayo itawasaidia katika hizo barabara. Kwa hiyo nirudie tena kuasisitiza, barabara kipindi hiki cha uchaguzi lazima tuhakikishe zimefunguka. Tusingependa viongozi wetu wakwame kwenda kufanya shughuli za kampeni kwa sababu barabara hazipitiki. Kwa hiyo manager wa TANROADS na manager wa TARURA katika halmashauri zetu na mratibu wa TARURA katika ngazi ya mkoa, shirikianeni na viongozi katika ngazi za halmashauri, katika ngazi za wilaya, kubainisha yale maeneo ambayo ni korofi, tuyawekee utaratibu na mfumo wa kudumu ili tuhakikishe barabara zetu zinapitika katika kipindi chote cha kampeni na hivyo tumalize kampeni kwa mafanikio. La mwisho ni hilo la barabara kwenda kutoa huduma kwenye chuo cha VETA kule Ushoto. Serikali imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya vyuo vya VETA. Na chuo cha VETA Ushoto kinasuasua kwa sababu mkandarasi anashindwa kupeleka vifaa kwenye kile chuo. Kwa hiyo DC fuatilia kwa karibu. Meneja wa TARURA Ushoto pamoja na mratibu meahidi ndani ya wiki moja. Napenda nipate taarifa hiyo by end of this month, kwamba barabara imetengenezwa na sasa vifaa vimepelekwa kule kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Kwa hiyo nitaka nisitiza hayo kama sehemu ya maelekezo ya kikao hiki.